and my family were going to serve the Lord. And who you are together, choose who you are going to serve. Nilianza furahi nasikia moyo na furahi sana. I was happy, I feel happy in my heart. Wakati niliona watoto wa Floribere wanaanza imba. When I see Floribere children start to sing. Floribere anaimba. And Floribere anaimba. Floribere is singing. Jina la Bwana. Praise the Lord. Ninasikia nina furaha. I think God. Hata ningelikufa sasa ipasendekia mbinguni. If I die now I'm going to heaven. Niko na furaha. I'm happy. Hallelujah, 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 hallelujah. Ukifuata nyimbo ambayo tumeimba sasa hivi. If you sing follow the song that we just sing. Nyimbo inasema hivi. The song says Yesu alipoenda. Jesus when he went. Maana haiko tena. Because he's nikwambia leo nitakuhubiri. I told you I'm going to preach you today. Yesu alipoenda. When Jesus went, alituachia kazi. He left that work. Na kazi alituachia. He loves to ifanye maana muda umetimia. We have to do it because it's the end of that time. Jina la Bwana libariki. Praise the Lord. Yesu alipotoka kaenda. When Jesus left and go, hakutuacha bure. He didn't left that empty. Akasema misio yangu haiisha. He said my mission is not finished. Sasa misio yangu. My mission. Ninawaachia kusudi na nyinyi muendelee. Jesus went before the Holy Spirit. Before Jesus going, the disciples received the Holy Spirit. But because of the Holy Spirit, they performed miracles. Sick people got healed. And lame people got healed. Jesus left to us. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the Lord. Praise the Lord. Sema amena. Say amen. Amen. Yesu alipoachia kazi. Because Jesus left us in the world. Yesu akaniachia kazi. He left me a world. Yesu akatuachia kazi. Jesus left us the world. Katikati ya wale Yesu aliachia kazi. You are among people Jesus left the world. Yesu aliniachia kazi ya kupasha injili. Jesus left me the mission to preach. Kazi ya kuimba. He left the mission to sing. He left the mission to I think you may be in charge. Tu wakati watoto walianza imba wakubwa wanaimba. Bibi alianza sikia sana ningeliruka niende mbele. I had I see young people and mature they sing I feel happy in me. Kapetika mwaka alipiga ngoma pale and one child play drum there. You know what ingekuwa surprise kwao. It was it's supposed to be a surprise for you. Ni mtoto mdogo. It's a young small kid. Lakini haujui kama anaweza kupiga ngoma. You don't know that he can play drum. Kama kaliene wapi? I don't know where he is now. Kama kaliene wapi? I don't know where he is. Kasimame kwanza tuone. Let him stand up. Asimame kwa tuone. Let him stand up. Yesu alimwachia kazi. Jesus left you a mission. Yesu alimwachia kazi. Jesus left you a mission. Namba yake inaonekana. You can see his gift. Wakati alipiga ngoma. When he was playing drum. Watu waliangalia. Wakajiuliza kataiva kupiga ngoma. They asked them say is going to manage. Lakini wakati alianza dunda. When he started to go kwa dunda katika Yesu. Let the child. Hallelujah. For the glory of God. Kwa nini mtoto atadunda katika Yesu wache kudunda katika Yesu? Why a child can shake but you don't want to shake. Najua na utadunda katika Yesu. I don't know you are going to shake in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Na utadunda katika Yesu. Just move the glory from mtu akunyang'anya ulicho nacho. Nobody take you from the way that your gifts. Mambo yote ya ulimwengu itapita. Everything in the world will pass. Lakini neno la Mungu halitapita. The word of God will not pass. Tutakula neno. We are going to eat the word. Ninashukuru muongozi. I thank the leader. Wakati alikuwa anafundisha alikuwa alianza. When he started. Akasema habari ya neno. He was talking about the word. Neno ni nini? What is the word of God? Yesu ndio neno. Jesus is the word. Neno iko neno. He is
God bless you a lot. Somebody take the Bible. Soma katika kitabu cha wafalme wa pili. Read in the second king. Tusome pale haraka haraka wafalme wa pili. Quickly, second king. Sura 5 mstari wa 12 hadi 27. Verse chapter 5 verse 20. Oh, 27. Kisha nikupatie neno la leo ni nini? So I can give you the topic of today. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. We can read in the name of Jesus Christ. Wafalme wa pili sura 5 tusue Wafalme wa pili sura 5 makumi 5 makumi 2 hadi 27. Usome kwa jina la Yesu. Usome katika jina la Yesu. Mwake vitu asivipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta. Asivipokee mikononi mwake vile vitu alimletea. Kama Bwana aishivyo. Mimi na labda kama vile Mungu wa mbingu aishivyo. Mimi ninamfuata mbio nilipokea. Nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata. Gehazi akaenda mbio sana. Naye Naamani alipoona mtu apigae mbio, aliona nyuma yake mtu yuko mbio sana. Anakuja nyuma yake. Alishuka garini amlaki. Akashuka kwa gari yake kusudi aende mbio amgusu. Akasema, je, ni Amani? Eh Bwana, ni Amani kule kwenye unatoka? Akasema Amani. Akasema kweli ni Amani, hakuna shida. Bwana wangu amenituma. Amenituma kusema. Anasema hivi. Tazama sasa hivi wamenijia. Tazama sasa hivi wageni wanafika kwangu. Kutoka milimani mwa Efraimu. Wanatoka milimani Efraimu. Vijana wawili. Ni vijana wawili. Wana wa manabii. Uwape na kuomba. Wapatie tafadhali. Talanta ya fedha. Na mavazi mawili. Naamani akasema. Uwe razi ukatwae talanta mbili, sitakupa tena moja. Talanta mbili. Akamshurutisha akafunga talanta mbili za fedha. Ndani ya mifuko miwili. Amena. Na mavazi mawili. Akawatwika watumishi wake. Akampatia na watumishi wawili. Nao wakayachukua mbele yake. Na wale watumishi wawili wakampelekea mbele kama vile watumwa wake. Naye alipofika kilimani. Ya kuelekea kwake, alivitoa mikononi mwao. Akawanyang'anya wale watumishi wa Naamani vile vitu. Akaviweka nyumbani. Akatia kwanza nyumba yake akaficha. Akawaacha wale watu waondoke na waende zao. Nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akisimama mbele ya bwana wake. Akajifanya wajana akisimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, "Watoka wapi?" Elisha akamuuliza, "Ee mwana Gehazi, unatoka wapi?" Gehazi akanena, "Mtumwa wako hakunena hakuenda." Pardon chef wangu, mimi sikutoka hata hapa, nilikuwa tu hapa mimi na wewe. Akamwambia, "Je, mola wangu haukuenda na wewe?" Ile saa ulikimbia unakimbiza ule mtu nilikamata vitu vyake, ukakimbia nyuma yake. Je, roho yangu haikuenda na wewe? Hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili ya kulaki. Wakati ule mtu alishuka kwa gari yake mbio, anaenda kimbia kwenye huko kusudi akuambrase. Si nilikuwa nakuona? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha? Sasa Bwana Gehazi, huyu ndio muda wa kupokea fedha na kupokea mavazi na talanta na fedha ya mizeituni na mizabibu na mizabibu na vingine na ngombe na watumwa na wajakazi. Jina la Bwana libariki. Praise the Lord. Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe. Vile ulienda hiva vile vitu nilivikataa na Gehazi. Ile ukoma wa Naaman, the sickness of Naaman, toka saa hii, since today now, ikukamate wewe na jamaa yako yote. Just receive it in all your family. Sababu ulidanganya roho wa Mungu. Because you lied to the Holy Spirit. Na uliiba mali isipokuwa yako. And you take
wealth doesn't belong to you. Mungu akubariki. Na watoto yako wote. All your children. Na wakati alitoka pale ile ukoma wa Naaman ikamuyana yeye wote. And when he quit there, all the sickness of Haman he received it. Kama teluji, amen. Ikaonekana unajua teluji, do you know that inafanana ile snow tuko tunaona hapa. That's the snow that we see here. Kama uko kiroho, if you are spiritual, kama tuko pamoja, if we are together, kabla siyasema kitu ulishasikia kitu. Before I speak something, you already received something. Kabla mimi siyakupatia hata tema ya leo, ulishasikia kitu ndani ya topic of today, you already feel something in you. Anza jiuliza. Start asking yourself. Habari ya Naaman. The story of Naaman. Na mtumishi wa Mungu. And with the servant of God. Nabi wa Mungu na mtumishi wa. The prophet of God and his servant. Tema ya leo, the topic of today, utamuliza mwenye kupembeni yako, usimuogope. You are going to atuna muogopaka sasa, usimuogope. If you fear him, but today don't fear on him. Mimi najua muogopaka lakini sasa usimuogope. I know you fear him, but today ask him. Kama ni bwana yako, kama ni bibi yako, kama ni mtoto wako, umuulize. No matter is your husband, your children, ask him. Na mimi ndauliza tio. I'm going to ask him from there. Na wacha niulize. And from kila mtu niulize. Is that the question? Is a question the topic of today? Yeah. Really? Who dio muda? Is it a good time? Wa kuacha kanisa sababu ya anasa ya ulimwengu? To leave the church because of the Je, huu ndio muda wa kuacha kanisa sababu ya anasa ya ulimwengu? Is it a good time for to quit the church because of the wealth of the world? Baba, huu ndio muda wa kuacha kanisa sababu ya anasa ya ulimwengu? Is it a good time to leave the church because of the wealth of the world? Injo ya wakati hii, huu ni muda wa kuacha kanisa sababu ya anasa ya ulimwengu? Is it a good time to quit the church because of the world of sound kutoka humu? When you live here, you are going to mwenye atakuuliza outside, whoever going to ask you, mulijifunza nini leo mkanisa ya Philadelphia? What did you learn in the church today of Philadelphia? Usitafune mdomo. Don't try to escape what umwambie mafundisho yetu nisema hivi. I tell him our topic of today, hata mtoto mdogo naye anapenda asikie. Even the small children, I want you to listen. Huu ndio muda wa kuacha kanisa sababu ya anasa ya ulimwengu? Is it a good time to leave the church because of the wealth of the world? Mwale, kwa nini unaacha kanisa sababu ya anasa ya ulimwengu? Why do you quit the church because of the world? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tuko pamoja? Are we together? Tuko pamoja? Are we together? Neno la Mungu ambalo tunamaliza kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili, the word that we just read in the second king, tunasoma ni habari za mtumishi wa mfalme ambaye aliitwa jina lake Naaman. We read the history of the man of God called Naaman. Nitapita kwa kale ka historia kidogo, lakini mafundisho yetu yuko chini ya pale. I'm going to pass a little bit about that story, but and our topic is at the border of the message. Na mimi niendelee na ile mfano, na ile mafundisho ndawapatia ile mfano ya mwanamke mwenye msika mwenye aliolewa na garson moya hivi. Utanisikiliza kidogo kisha mimi niendelee na historia na mafundisho yangu. Before I continue, I will give you a story of a certain girl who got married. Kama sikuanza na mfano, mimi namalizaje na mfano? If I don't finish with a story, I'll end up giving you a story. Katika mji mmoja, in a certain village, mlikuwa dada mmoja. There were a young girl. Na huyu dada, and that young girl, alikuwa anaomba Mungu ampatie mwanaume. She was praying God to give her a husband. Lakini hakusomaka, alikuwa illiterate. He was not educated. He didn't go to school. Hakujua hata kuandika jina lake. She didn't know even write her name.
I know a man that when he loves, he doesn't care about school. But the boy that got married with him, he was educated. He was wealthy. He had a car. He had also a house. And God showed him that girl. And his friend advised him, why are you going to marry that girl? She's not educated. How come are you going to give her a letter so somebody else read for her? And he said, I don't care. I'm going to teach her. And they told her, you are not going to manage. And that girl, even somebody called her, she doesn't know who's calling her. It's a trouble, it's a problem. They continued. They went to meet the family. And the parents angry each other. He gave dowry. And they did a wedding. After wedding, they went home. They become husband and wife. See what a problem came. When they were in the couple, and the man can speak in French and the lady doesn't listen. And the woman say, how are you going to be tired to assault me? And the man say, oh, it's very bad to marry an uneducated woman. And the man said, we didn't spend a lot of time with you. But I want you to ask you one thing. In this house there is so many things. Muko television, there is a TV. Muko pesa, there is money. Muko magari, there is car. Muko vyenye unataka, there is everything that you want. Mie ndaenda leo. I'm going to drown. Sasa rudia nikutulisha baba kitu kenye unapenda kama ni gari kama umeme kwenu. When I come back, just I find you taking everything and whatever you want. Nitokee mnyumba yangu. I want you to quit my house. Usiweze bakenda ile entry. I don't want to stay with somebody who is not educated. When he came back, he found a lady. He went to the restaurant and went drink everywhere. And throw up everywhere. And the woman said, treat her very bad. And one day he came drunk. Very, very drunk. Even naked, no clothes on him. There is a cord called Mubanga. And that cord is the tire wood to the firewood. And that lady took that cord. And she took it very good. And he came and tied his husband's leg. And another cord, she took it and tied in the stomach. And there is one part remaining just to take maybe on his head and maybe on his back. The lady with his father, he put his husband on his back. And when his husband drank, she took it at his home and he puts the burden to his house. And she puts it in her bed and cover him. That morning when the man wake up,
Anauliza, nani alinileta hapa? He asked, who took me here? Bibi yake anamwambia, "Uni niambie mnyumba yako nichagule kitu kile mimi napenda." And you told me in your house just take whatever I want. Na wakati niangalia mwa ile nyumba sikuona kingine kitu mimi napenda isipokuwa wewe. And in that house I didn't see anything I want but I want you only. Na ndio nikaweka ile kitu mimi napenda kweli. And that I took that thing to my house. Bwana akapiga magoti. And the man kneeled down. Mwanamke hakuchagula pesa. The lady didn't choose money. Hakuchagula gari. She didn't choose. Hakuchagula nguo nzuri. She didn't choose good clothes. Alichagula Bwana. She chose a man. Ujiulize na wewe unachagula nini? I don't know what did you choose. Tuko pamoja? Amen. Are we together? Jina la Bwana libarikiwe. Praise the Lord. Is your burden, is your cross. Sio kumgongo. Take it to your back. Ninawaza kumwenyata olewa leo na mwenyana tafuta kuolewa ndipo nampatia mafundisho sana ya ndoa. And somebody who want to get married, I'm giving him a teaching. Haukuchagula pesa. You didn't choose money. Haukuchagula nyumba. You didn't choose a house. Haukuchagula gari. You didn't choose car. Wala mwana yako hakuyua kama tazara wala ni ngumba wala sterile. Even your husband didn't know that he's going to make a children. Na uli wao msika hauyua kama tazara wala hatazara. What is coming in the future is God knows. Kama ni kilemo ulichagula ukitie mgongo. If a lamb that you chase just put on your back. Kama ni kitu tu bega vile. If it's something that you don't know, just carry it wherever you do. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the Lord. Hii habari inanipeleka katika injili yetu ya leo. That story brings me to the message of today. Neno la leo linasema hivi. The message of today is said this. Naamani na Gehazi. Naaman and Gehazi. Naamani na Elisha. Naaman and Elisha. Tuko na watu watatu ambao tuko tunazungumzia sasa. We have three people we are talking about. Tutazungumza mko mfalme wa Shamu, mfalme wa Israeli na Elisha, king of Sham and his lakini bado tutazungumzia ni watu watatu. But three people we are going to talk about them. Tutazungumza habari ya Naaman. We are going to talk about Naaman. About Elijah na habari ya Gehazi and Gehazi. Hawa watu ndio wanatembea katika ikita. These are people we are going to talk about. Huyo Naamani, this Naaman alikuwa command, yeye alikuwa na commandment katika nchi ama katika ufalme wa Shamu. He had the authority in that city. Mtu ambaye aliheshimiwa sana. He was a respected man. Mtu ambaye alitamanika sana. He was a people who wanted to. Mtu ambaye alipata pesa. He had money. Alikuwa na gari. He had cars. Alikuwa na nyumba. He had houses. Alikuwa shujaa kupigana vita. He was strength and very strong to fight. Wakati aliondoka tu, when he left, anaenda kuvita. To go to the war. Mfalme wa Shamu alikuwa anajua leo tunashinda. When the king knows knew that today we are going to conquer. Naamani hakukuwa anashindwa. Because Naaman didn't fail. Lakini Naaman katika ushujaa wake. But Naaman in his strength alikuwa na shida moja katika maisha yake. He had a problem in his life. One problem in his life. Alikuwa na ukoma. He had a leprosy. Ukoma ilimsumbua sana. The leprosy struggled him a lot. And his husband was drunk all the time. Lakini mwisho solution ikapatikana. But at the end solution came. Kwa uvumilivu utapata solution. When you endure you are going to receive solution. Lakini kama unakimbiana mbio mbio hautapata solution. If you run away all the time you are not going to get a solution. Ndio maana Waswahili wanasema uvumilivu hula mbifu. That's why people speaking they say somebody who endure he receive blessing. Naaman akaendelea katika vita yake. Naaman continued with his war. Maraba anaenda piganisha Israel. And when he tried to go to attack Israel, akapiga Israel and he conquered Israel. Akapata hii msika imani akapata. Bei ndogo sana. He found a small lady. Akaikamata mateka. And he took her. Akaibeba kwake.
took her in his house. She became a housekeeper. She was a slave. And that slave, she was from Israel. Lakini ule mtoto, but that kid, Mungu akamtumikisha kusudi nchi yake ipate amani. God uses her so in order his country to be free. Kanisa la Mungu. Ufanye kazi. If you refuse to do the work, Mungu anainua katoto kadogo. God will raise a small kid. Kama vile Mungu alinua Daudi. Pretend yourself. Because our God is a rich man. He's rich. He's thankful. He doesn't choose any tribe. He uses everyone he wants. I can take out to make sure. If he wants, he can use me. If I do pride, in the house of God, there is no meaning. If I don't sing, that choir will not work. If I don't preach, that church will not continue. If you do pride, some God will bring you another person. God is rich. God is the one who created me. That's why when he created a man, don't be proud of your because the gift comes from God. When he gives you, you'll give to me too. We have one father. And they took that girl. When she reached that place, she started preaching. Small girl, but she started preaching. A slave, she doesn't want to say something. He can't have a baby and a man. She started telling Naaman's wife. Back home, there is a man of God. His name is Elijah. If you look at your husband, all the leprosy that is making trouble, it may stop. The husband, the wife say, is it really true? Louis Kanza Muluma. She was. She's not my MPU. Oh, my husband. May come back. Naaman came back. When she came home, honey. Today I have good news for you. You know that struggle is suffering. I have a remedy. Hey, my wife, tell me. Can you see that girl? She told me that back home, there is a specialist. Doesn't give a medicine. One or two easy. When he look at you, what amazed me, he may say, leprosy, go away. Naaman said, is it true? Naaman ran very quickly to the king. Mufani, unajua nini?
Oh king, do you know this? Unaona hiyo 10 inaniteza baba. The leprosy that I'm struggling with. Kumbe kuko mtu anaweza nisaidia. There is somebody can help me. Alimuuliza ni nani? Who is that person? Anasema ni yule adui yetu. That's my, our enemy. Yes. Sina Mungu aturudie sana. God forgive us. Mungu aturudie sana. God forgive us a lot. Kama uko unasikia sema amen. If you listen to me, say amen. Anasema anaweza kutusaidia ni yule adui yetu. Who can help us is that our enemy. Asa adui yetu gani? Who is our enemy? Ule tunapigaka vita kila siku. The one we fight all the time. Una maitulisha uwia batu. The one we already killed his people. Na mifanya milema. And other people became lame. Bengine bajane. And other widows. Bengine bayatima. Other become orphan. Asebe kule njo kwe mineza kwenea. That's the place you are going to receive miracle. Mfalme wa Shamu anasema jaribu. And the king of Shamu said this is a problem. Ntaanza hebe ndo kuambia mfalme wa Israeli akuponeke. How come am I going to meet the Israelite king? Akasema mimi najua ile si neno. I can see this is not a problem. Acha nifanye kazi yangu kama mfalme. Let me continue with my work as a king. Nitaandika barua. I'm going to write a letter. Nitaandikia huyo mfalme wa Israeli. Send it to the Israelite king. Nakamata pesa 10. I'm going to take a 10 money. Nakamata na vipande 6000 vya franga. I'm going to take 6000 mfalme wa Israel to send to that kisha nifanye uponesho ile mtu wangu so that they can heal my person my man. Akatuma barua kwa kawi. He sent the letter quickly. Barua ikafika. He received the letter. Wakati mfalme alipokea barua mikono, when the king received that letter, anasoma barua, he read that letter. Uponeshe huyu mtu wangu na mali ndio hii. Heal my man and this is the money. Biblia yangu inaniambia asemi akararua mavazi akapasua. My Bible tell me he took out his clothes and divided it. Mimi mfalme wa Israeli, me a king of Israel, niko Mungu kuua na kuponesha. Am I going to heal somebody? Hata Moses yeye that the war is going to start. Hakuna mwingine mnatuma huyu bwana ananiandikia ni kusudi tupigane tena vita. That's a message he wants again to fight again. Hayo yapi kama anakuwa na nabii mule? He doesn't know that there is a prophet there. Hii kanisa ya Philadelphia Miracle. This church of Philadelphia. Mbona kwa nabii mnamjui? May a prophet here, you don't know him. Lakini siku utamuona. But when you are going to see him, utajua kumbe hakuna nafasi nyingine Mungu anakuwa ni mu Philadelphia. You will hallelujah. Hallelujah. There is a kanisa ya Mina. I want to serve him. Mwingine sipokuwa mu Philadelphia. Philadelphia, I'm not going to air another place. Wakati mfalme alirarua manguo, when the king took out his clothes, habari ikamfikia mtumishi wa Mungu Elisha. The prophet Elijah received the message. Elisha akapokea ile habari. Elijah received that message. Akamwambia mfalme, je, unapasua manguo zako? And he told the king, why are you taking out his clothes? Haitakuwa mtu kuona kama Mungu anakuwa kama Israeli. Let that person to come and see if there is no God in Israel. Masipo mkawia Naaman akaenda Israel. Without wasting the time, Naaman went to Israel. Alikuwa anatumainia ya kwamba watamwambia tu, anajua kama huyu atamwambia pona ukoma na ukomi na toka. Because he know that person will tell him and go away your sickness and the sickness go away. Akamu kubwa mawazo yake, wewe ya yuna wazi yaka, Mungu anaweza kukufanya. Ukiomba Mungu mtoto, anakupa nyumba. You know, it's amazing. When you pray for a child, he gives you a house. Unaomba nyumba anakupa mtoto. You pray for the house, God gives you a children. Unaomba juu ya kwenda Ulaya, Mungu anakubariki kwenye huko. And you pray for you to go to Europe, God can bless you wherever you are. Unaomba ni nata, sipendi kwenda Ulaya, Mungu anakubariki Ulaya, mwenye alikuwa anatafuta Ulaya na iko. Tena na Bwana mkubwa. Unaomba Mungu mwanamke anakupatia kwenye hamtakaki. Somebody is praying for a wife but he receive a wife that he doesn't want.
Mungu iko kontrere. God is amazing. Mungu iko kontrere na mawazo yangu na mawazo yangu. God, he knows your mind. Mungu nipe gari. God, give me a car. Anakupatia kinga. He give you a bike. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mungu nipe chakula. God, give me food. Mungu anakupatia kazi. God, give you a work. Mungu nipe kazi. Give me work. Mungu anakupa kanisa. Give you a church. Hallelujah. Kitu yenyewe tumainia Mungu atakupatia, haiko ndo atakupatia. The thing that you are planning to God to give you is not the one God is going to give to you. Nama anafika kwa Elisha, kumlaba Elisha tu. Nama reached the Elijah's house. Mtu wa Mungu anajivuna mule mnyumba yake. The man of God is quiet and he's there. Anasema hata uko na franga. Even though you have money, atoko general darme, no matter you are a general, how utaniona, you are not going to see. Nitakutumia jo ujumbe. I'm going to send you a message. Akamtumia ujumbe kukulangu. Nisikilie sasa majaribu. That's a temptation. Niende mimi nama niende mmutoni nikoge. Me going to the river and take shower. Mimi general mzima. Me as a general, how watu wanikuta ni mama ni jo ule na mali ni ule na mali. Nama anasema siendi. Nama anasema I can't go. Hii uponaji hapa mara mimi naikatala. This kind of miracle I refuse. Watu yake wakafika. And his people came. Wakamwambia bwana wetu. Say, oh master, mkubwa. Oh master, angelikwambia kitu kigumu kuliko hicho au ungefanya? If he told you something harder than this, are you going to do it? Sasa anakuambia kukoga tu mumai. He just tell you just to take shower in the water. Unakatala. You refuse. Pardo wewe ukoge mumai. So please go take shower in the river. Namani anasema basi ni kweli acha tu niende. Namani say oh let me do it then. Hapa inafundisha ulimwengu nini? What is the message for the world? Mtu akiwa na washauri wazuri, if you have good advisor, kazi ya Mungu inaendelea vizuri. The work of God going very well. Ukiwa na washauri wabaya, if you had bad advices, kazi ya Mungu inaibomoka. And the work of God is going to iwe destroy. Kazi ya Mungu, iwe kazi ya serikali, no matter is a job, iwe kazi yoyote, work, every single work, ukiwa na washauri wabaya, if you have bad advices, you destroy that work. Uwe ndani ya nyumba yako, even in your house, ukiwa na mshauri mbaya ndani ya nyumba yako, if you have a bad advice in your house, ile nyumba inabomoka. That house is destroyed. Mungu atuhurumie sana. God forgive us. Tuko pamoja. Are we together? Tuko pamoja. Are we together? Ukipata mashauri mabaya, if you have bad advices, ukiwa baba, if you are a man, mshauri mzuri, if you have a good advisor, and have the song amen, they walk go forward. Naman akaenda katika mto Yordan. Naman went to the Jordan River. Wakati aliingia Yordan, when he entered the Jordan, mara moja Naman akakoka mara saba. And Naman started and they would take shower for 7 days. Alipojiangalia hivi, when he looked at himself, mwili na kwasa mwili wa mtoto mdogo, then his body became as a child. Naman alitoka mumai kwa naruka. Naman came out hakujua tena kama iko general. He didn't know that he's a general. Akajishusha mbele ya Elisha. He humbled himself before Elisha. Hapo ndipo chini ya Elisha. He found himself under Elijah. Akarudi akamwambia, he come back and told it to Bwana wa Bwana wangu, my master, hakuna fasi nyingine kuko Mungu isipokuwa ndani ya Israeli. There is no other God in only in Israel. Ningelipenda hata na mimi nibakie katika Israeli. I want also to stay in Israel. Lakini Israeli ni adui, but Israel is our enemy. Yama Syria, for Syria. Yani Sham. Sham today. Anapita kwa adui yake. He come to his enemy. Elisha alimpokea sababu alisoma Biblia. Elijah welcomed him because he read the Bible. Soma Biblia papa Kefa, soma Biblia pale. Papa Kefa read the Bible is in French. Soma katika wa Roma. Dako kos read in Roman. Sura 12 mstari wa 12. Tunapofanya namna vile, if you want to weka moto juu ya kinywa chake, ipa na roho. Hallelujah. Haleluya kanisa. Hallelujah. Je, wewe unafunika kama ukisema hata amen.
say amen. Romans chapter 12 verse 20. Adui yako. Your enemy. Adui yako ni mtu gani? Who is your enemy? Ule mwenye anakufanyizia mabaya. Somebody who did do wrong to you. Ule mwenye anakuuyaka mtu. Somebody who kill your people. Ule mtu mwenye anakuchonganishaka watakufukuza kukazi. Somebody who make a problem for you in your work. Ule mtu mwenye anakuchesaka Afrika. Somebody who did wrong to you in Africa. Ukimwona mpatie chakula kule. If you see him, feed him. Mpatie maji akunywe. Give him water. Akangalia mfalme wa Israeli alishaua watu wengi zaidi. He saw that Israel is the last king already killed so many. Lakini akapenda mwambie kama kuna Mungu mzima. He wanted to tell ambaye ni wewe my friend. Hata mwanadamu anapata. He can forgive every sin of human being. Akakuja sasa na shukrani zake. He came with his thanksgiving money. Akaleta franga. He came with money. Akaleta manguo. He brought Elisha akamwambia kama Mungu wa mlimo aishi. Elijah as our car is living na mama haita pokea kitu mikononi mwangu. I'm not going to receive anything. Sababu ninataka amani ndani ya nchi yangu. Because I need peace in my country. Je, huu ni muda wa kuacha kanisa sababu ya anasa ya ulimwengu? Is it a good time to leave the church? Sitakukosea Mungu wangu. I'm not going to forsake my God. Sababu ya pesa zako. Because of your money. Akamwambia mwende na amani na watumishi wako kurudi nyumbani. He said go in peace with your servant. Elisha alikuwa na mtumishi wake aliyejulikana kama Gehazi. Gehazi aliona wanakataa ile mali na Niamini. Gehazi saw that his master refused the money. Rufu mali. Mwezi katana mali ya paka hapa. Kama Elisha alikatana, mimi nikamata. Refuse that man, even though my master refuses it. That's our topic of today. Sitakubali kuacha kanisa sababu ya anasa ya ulimwengu. I'm not going to quit the church because of money. Acha nikurudisha Afrika. Let's go back in Africa. Mimi nakutosha kwanza Canada. I want to take you out from Canada now. Sasa ni kwa Afrika. Now we are in Africa in Kampala. Wakati ulikuwa Afrika. When you were in Kampala in Wakati ulikuwa Zambia. When you were in Zambia. Wakati ulikuwa Burundi. When you were in Burundi. Ulikuwa unafunga mafungo sana. You were fasting a lot. Mungu anataka unipe Ulaya. God I want you to give me visa. Na Mungu kinifikisha Ulaya. If I go to Canada. Haki ya Mungu na kutumikia hapa maisha yangu yote. Ulaya I'm going to serve you all my life. Mungu bado kusikia. God is listening to you. Unafunga mafungo yenye haina sababu. You can't fast even you don't have a plan. Lakini unakwenda kumafungo tupatie mafungo tuende kwa sababu aise. And other people who went to witchcraft and some of them can go and they can go have a good interview. Lakini unapata pesa milioni na milioni milioni na milioni Ulaya. And other people give them so many money so that they go they can go to Ulaya. Lakini unakwenda kumaombi zenye kila siku. And other went to pray. Nani wa kwanza kwenda mkanisa mkazi ya Dimash? Who is the first one to go to work on Sunday? Ni wewe. You are the one. Ni mimi. I'm the one. Nani wa kwanza kwenda mkazi siku ya kazi ya kanisa? Who is the first one to go to work when there is a church program? Shie bali bali. We are the same. Unasahau. You forgot. Mwanadamu anasahau bio. A human being. Au kumbuke mafungu ulifungana kule. Let me remind you. Canada is your people. Canada is not heaven. You know what's happening in the world. It's just earth here. Canada kuna magonjwa. Canada there is sickness. Canada kuna kifo. Canada there is Canada kuna njaa. There is Canada kuna crisis. There is no money. Mlikuwa na majita mwezi anakuta hana tena kitu kubaki. So but here
can finish math, there is no mic in his pocket. They are giving you the money and they see how they are going to take it. You are going to read the story of Anania. And because of the promise that they gave, they passed away. And Anania, because he protected himself, like, I also have my field. I want to give it to God too. And when he just reached home and just thinks more. He comes to the prophet of God and the servant of God. And he said, is really this all the money that you have? When is it to join the I'm telling you the truth, this is the whole. He didn't know what the Kanisa Sao and I said, what do you want to do? Is it a good time to leave the church because of money? He didn't know the truth, he said, hey, hey, hey. Is this the money that you have? Then they said, this is the all money I have. How can I lie when I don't let the room? You don't lie, you lie a man, but you don't lie God. He didn't get filled with financial freedom to walk away. The promise that you made in Africa, I was not with you. Even as you have attended the way that I promise will follow you. I think you promised that. Let me remind you, because we were going to say that he talked a lot. I want to remind you. I want to remind you. When a woman is pregnant, she cries. If you help me, I'm going to offer you chicken and eggs. Sala Zala, when she goes, she delivers. And because she can see the babies. She doesn't know what she told God. She doesn't know that she will move I'm serving you all year. I want you. I found a bed. I'm going to give you whatever you want. I have. And she goes to the party. I don't have anything. I'll give you my heart. If you have just rush your heart, what are you going to do? Say something that is going to not happen before God. What do you want to get and go with and so many people say, this. And tomorrow you remember your life? Maybe I'm not going to tell you. Somebody else, I'll give you your heart, so I don't have anything. But you know what I said? If the God send the angel to rush your heart, what are you going to do? You know my little guy with the dumb commands that you're going to do. You have to know what to say before God. Come on, I want to tell you. If you don't have anything, sit down. Come on, if you don't have anything to say, sit down. I want to preach for you. Don't pray with God. People who pray with God die very badly. He has run away. He went to Naaman. And the servant go to Naaman peacefully. And when he saw Naaman and his master already refused all the wealth and the money, and he came quickly.
And to know exactly what is going to happen. Before you want people to give you money, you want to swear. And now I say, all of this he refuses. I'm not going to give you one, I'll give you two. Everything he asks, they give to double. And then he said, even your servant help you grow. He just returned very quickly. When he reached the mountain just to reach his place, and he said to those people, someone go back to yourself to your master. Myself, I'm going to help myself. The Bible says he hid in his house. What is the servant of God when he came back, he told him, Gehazi, where are you coming from? I said, oh, my master, I didn't go anywhere. Somebody wants to quit the church. He has so many reasons. Oh, people, you know, why you are not show up anymore? So many reason. I'm not going to say praise God, but I'm going to say how is going to say how when you it okay? Because you forgot where you come from. If you remember the promise, to if we open every single heart here, you may see people who were also in the prison. If you just help me as I will not quit the work of God. Let me tell you, it's true. I'm saying this before my children. They brought me with a medicine I was going to preach. I have to go to the pastor's church.
akanirudisha kwa. And they took me home. Nyuma ya siku tatu wakati wanakusa habari ya chakula na sadaka na kijia kanisa. When they touch people, when they touch people, where people does give money? Ili mulia hii. This Bible. Ili mulia unaona hii. That Bible you see. Nasema ile habari ya sadaka na it's just mention about na pita ya kumi yako and your tithe ufalme wa Mungu hautaiona. I have and you're going to see. You're not going to see. Wakati the pocket utakuta sadaka siku moja wakati roho itatoka itakutana zile sadaka. That's the offer that you are going to reach it in the heaven. Gehazi. Sababu ya mali. Because of money. Baka mtumishi wa Mungu anamwambia sababu unapenda fedha kuliko Mungu. Because you love money more than God. Unapata sasa franga. You have money. Na unataka ile kuuza nyumba. You are going to buy a house. Unataka kuuza mashamba. You want to buy utauza makorono. You are land. Utauza vingine vyote. You buy everything you have. Na unataka na watumishi. And you want to have a servant. Sababu unipenda anazo kuliko Mungu. Because you love money more than God. Ukoma wa nama yu. Kabate wane na watoto wako. And the lepros of nama. Did he benefit with that money? Naaman alitoka kwake mbali. Naaman came very far from Sam. Kwenda kwa Elisha. To go to the servant of God. Anapona. When he got him. Mtumishi wa Elisha anakwenda upona. And the servant of Elijah got that sickness. Sababu ya kupenda anasa. Because of loving money. Na wewe kama unapenda anasa kuliko Mungu. If you love money more than God. Ujue kama hapo kwenye tuko. Know that here where we are. Vya tuko tunaona. What we see. Vita. Will pass. Luka 12:1. Luke chapter 12. 11. 12. Baka. 21. If you read it the whole part. The whole chapter. Yesu anasema hivi. Jesus says, "Vya dunia yote vitapita, everything from the world will pass." Luka 12:1, naona ungana na Biblia. 12:1 mstari wa 12, shuka pale utaona. Luke 21:11, you read it at the end. Vya dunia yote vitapita, everything from the world will pass. Lakini neno la Mungu halitapita kamwe. The word of God will remain. Akaambia kanisa, he told the church, jiwe halitabaki juu ya jiwe. Stone will not remain anymore. Hii mjengo lote mnaona litaanguka. All this building will be destroyed. Lakini tunatarajia mbingu mpya tusipoiona. But we want to see the new heaven. Mbingu mpya tunatarajia iko. The new world that we are trusting, we want to see. Lakini hatuioni. We can't see it. Wa kukumilia ndiye ataiona. But somebody who's faithful is going to see it. Mungu wa mbingu awabariki. God of heaven bless you. Amen. Mungu wa mbingu awabariki kanisa. God of heaven bless his church. Mungu wa mbingu akupe moyo wa kupenda kanisa kuliko kupenda nasi wewe. God of heaven give you strength to love God more than money. Kanisa tumsimame tuombe. The whole church stand up, we pray. Amen. The word is there with me, to you, and me. Amen. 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 Let's pastor to pray for the church. Abube roho ya kupenda Mungu kuliko kupenda nasi wewe. And to give you the strength to love God more than money. Let's pray. Haleluya, asante Bwana. Asante Yesu. Asante mfalme wa amani, asante mfalme wa mamlaka. Tunalibariki na kulita kwa jina lako. Tunasema asante Mungu kwa mhubiri wetu siku ya leo. Haleluya, asante Yesu. Asante Jehova kwa ujumbe huyu. Asante mfalme wa amani, Jehova Shiri, Jehova Rafa. Asante mfalme wa mamlaka, mfalme